akaja ndugu mmoja kuhubiri, mchungaji mmoja kutoka South Africa, akiombea watu hivi, akaniita akaniambia, wewe Mungu alikutupa warabuni. Ananiambia wewe hata ukikaa hapa, hata pesa yako aliamisha iko huko. So immediately ile connection ilikuwa nimetoroka ikarudi, na yule pastor wa kule, aitwa Pastor Assad Paul, aliporudi kaanza kuhubiri kwa Skype. Four services. Hakuna muujiza sikuona. From watu wajapata watoto kupata watoto, from mtu analetwa akiwa lame, amewekwa pale, amelazwa pale, mimi naendelea kuhubiri tu, nao mtu ameanza kukimbia, anaenda kule, anakimbia, anarudi. Nauliza pastor, what is happening? Ananiambia aliletwa from another city, angeweza kutembea. Ndio unaona akikimbia hivyo, niko na hizo picha. Na naomba hii maombi yenye unaomba hapa, yenye unafanya kitu yako ngumu hivyo, naomba ile maombi kidogo kama vile ya chakula. Katika jina la Yesu, every sickness be healed. In the name of Jesus. If you are not able to walk, walk now. Kama uoni ona, katika jina la Yesu, masikio yasikie, sikia. Nasema amen. Nikisema amen tu, masikio yamesikia, macho yameona. I saw things that I've never seen anywhere else in my life of preaching. After 4 years, walisema tupatie Bible school. Nilikuwa nikanakalika la fulani nikawatumia, na nikawafundisha wiki kadhaa, nikafundisha huyo mchungaji jinsi ya kuwafundisha, nikamtumia ma lessons zote mimi. Last year we graduated as friends. Kiwa mshirika tu. So mimi I know, na wewe. Sasa unaweza sema wewe ni pastor, hapana, uko mshirika. Ndio wewe ndio unanitanga pastor, mimi ni mshirika. Wewe uliambiwa nani mimi ni pastor? Sio kwa wale ambao wanajua ya hao kuna asame sababu hao wanajua. Ela stala. Are you being blessed today? Kweli?